Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa, na kipindi hiki na mada hii ambayo ni maswali na majibu. Kama gisi mnavyojua, kuna baadhi ya maswali ambayo yameulizwa na nimekuja kutoa majibu kulingana na yale ambayo tayari nimeshapokea kwa mwalimu pekee ambaye ni Zulula 100. Lakini pia sio majibu yote ambayo mtayapata hapa. Ninapomaanisha hivyo, yani swali zote hazitajibiwa kwenye hii video, kwa sababu wakati ambao utakuja tena tutarudi kuongezea, na wale ambao wataendelea tu kuweka maswali yao, muda unafika tu na majibu yatakuja bila wasiwasi. Kwa hiyo naingia kwenye maswali tayari. Kwa baadhi ya maswali ambayo nimeshatayarisha, kuna swali la kwanza ambalo naulizwa: kaka, nina swali, hivi akili ya mtu ipo ndani ya kichwa, kuna mabano, ubongo, au akili ni mawimbi yalipo nje ya dunia alafu ubongo ni kama anteni? Anauliza hili swali. Hili swali ni nzuri sana, pia ni swali ambalo kweli kweli alifikiria vizuri kuuliza hili swali, maana walio wengi hatujui namna gani mwili wetu umetengenezwa, na watu wanashindwa kufanya utofauti wa hiki na kile. Na ndio maana hata pia kuhusiana na swala la, hata mimi mapema kasi nilikuwa nashindwa kufanya utofauti kati ya roho na moyo maana nilikuwa nachanganya hivyo vitu viwili, lakini kadiri unavyoendelea na kupata mafundisho ndio utaanza kuelewa, kumbe roho inamaanisha hivi, kwa hiyo moyo ni hivi, ni vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa hiyo unapouliza kweli kweli, kama jinsi ulivyouliza, kweli akili ipo ndani ya kichwa, yani iko ndani ya ubongo, aidha iko nje ya ubongo, iko sehemu nyingine kabisa, nje na dunia kabisa. Unaposema akili, sikiliza sasa kwa makini. Ukisema akili kwa namna nyingine, ni kama vile unaongea roho. Sikiliza kwa makini, kwa sababu akili inatokana na roho. Akili inatokana na roho. Sasa ubongo ni kama gisi unavyosema sasa, inaweza kuwa antena, au inaweza kuwa tunaweza tukasema ni wanasema hazina, naweza ikasema, ambapo akili inakuja kudumbukia, kutulia, lakini inatoka kwa roho yako. Roho yako haiko nje ya dunia, roho yako iko ndani mwako. Sasa ni roho yako ndio inayotuma hiyo akili. Sasa hiyo akili inaingia ndani ya sehemu ambapo watu wataita ubongo. Sasa ndipo unaelewa kwamba ni hivi. Kwa hiyo akili kabisa ni roho ya mtu. Ninaposema ni roho ya mtu, yani inatokana na roho ya mtu, tuseme hivi, kwa sababu watu wengine wasielewe tofauti. Kwa hiyo akili sasa hapo inatakiwa sasa kuonekana. Kama akili yako mbaya kabisa, yani unajua kwamba hata hali ya roho yako si nzuri. Sasa kikawaida kabisa, akili ambayo inatokana na roho inatakiwa kuwa akili ambayo ni nzuri. Lakini sasa kama ni mbaya, ni akili kweli, lakini nabaki akili ambayo ni mbaya kabisa. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na akili ya kutengeneza bomu za nyuklia katika lengo la kwenda kuangamiza watu wengine. Ni akili, lakini sio akili nzuri, ni akili mbaya ya kwenda kuangamiza watu wengine. Hiyo sio akili ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hata hali ya roho ya huyo jamaa, ya huyo mtu, itakuwa haiko sawa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unaweza ukaelewa, na kingine ambacho nitakuongezea cha nyongeza, kwa sababu hili haukuuliza ila ni muhimu pia wewe pia ufahamu, ni kuhusiana pia na moyo. Maana moyo unaweza ukasema ni kitu gani? Unapoongea moyo, kindani kabisa utakuta nafsi pia. Yaani tunaweza tukasema sasa hazina ya nani, ya nafsi, tunaweza tukasema ni moyo. Yaani ni hapo ndipo anapokuja kupompa hisia yake, tamaa zote, kwa sababu nafsi ni mwili wa hisia na tamaa. Sasa ni hapo ndipo anapokuja kuchukua, hapo ndipo anapopompa aza naweka, unaona. Kwa hiyo unaposema ubongo, tunaona akili, lakini akili inatokana na akili na nani, na roho. Unaposema moyo, tunaweza tukaona direct nafsi, ambapo mawazo, hisia zote zinatokana na nafsi. Sasa hizo hisia ni kama vile na yeye pia hazina yake ni moyo.
Ndio maana mtu anapopenda unakuta oh, nakupenda sana, yani kama vile labda ni ndani ya moyo, yani nakupenda kwa moyo wangu wote. Wanaposema kwa moyo wangu wote, ni namna ya nafsi ambayo iko hapo, kwa sababu moyo unaweza ukaona ni kiungo tu, lakini roho ni mwili ambao unaenea kabisa. Bon, sio katika hiyo mada. Nafikiri umeelewa vizuri. Ndugu anasema salamu kaka, nina swali linalohusiana na mimba ya mwanamke, kwani hujifungua mwezi wa 9 na kwa nini sio mwezi wa 6 ambapo roho kuingia kwa mtoto? Kaka, naomba ufafanuzi kwa hilo kaka. Unajua ni kweli, unajua kila swali ambalo linaweza likaja, tuseme kwa mfano, ingelitakiwa kwamba mwanamke yaani awe anajifungua baada ya miezi 12, watu uliza tu kwa nini 12 na sio 10? Unaona? Kwa hiyo maswali yatakuwepo tu, hata kama ingekuwa labda hiyo miezi nyingine za 6, watu wangeuliza kwa nini isiwe 5, kwa nini isiwe 7? Hizo ni swali ambazo zinabaki. Unajua ulimwengu wa kiroho, unapofanya jambo unafanya jambo kwa sababu huo ndio muda, yaani miezi 9 kikawaida, kwa sababu kuna watoto wengine ambao wanazaliwa kabla ya miezi 9, yani ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao tuseme. Ndio tu mnaona mazingira gisi yalivyo, mtoto anaonekana yuko namna gani, yani mtoto ni kama vile hayuko sawa, hajakomaa, hajaeneza, yani hayuko sawa. Kwa hiyo ni miezi 9 kwa sababu ni katika kipindi hicho, yani mtoto ndani ya tumbo atakuwa ameshakuwa vizuri, kwa sababu kikawaida mtoto ambaye kabisa atazaliwa vizuri, hapana, atazaliwa vizuri, lakini mtoto ambaye viungo vyake vyote vinatakiwa kuwepo ni kwenye mwezi wa 5 kabisa wa ujauzito, ndipo viungo vya mtoto vyote vinatakiwa viwe tayari vipo. Naposema vipo, haijamaanisha sasa kukomaa, aweza kukua sasa ni baada ya muda, yaani inapofika mwezi wa 5 kabisa wa ujauzito, yaani mtoto kama ni kijana tayari itaonekana kwelikweli nani jinsia yake ndio hii, miguu yake hii, ana vidole 5 kweli, aweza namna gani, macho anayo mawili, sijamaanisha kwamba kuona, pua, midomo, yani nywele, kichwa, hivyo vyote tayari mwezi wa 5 mtoto tayari anavyo. Sasa inapofika sasa, kwa nini sasa kadiri ya hapo inatakiwa sasa mtoto aendelee kwanza kukua kidogo, kwa sababu naposema miezi 5 kangali katoto kadogo sana, naye nikasema hivi hata umbo lote itakuwa kamilifu sana, lakini haya mambo ambayo nimewaambia yataonekana, yatajulikana. Sasa ndipo sasa, ili kwamba apate kuzaliwa, ni wakati huo huo ndipo mtoto kikamilifu hapo atakuwa ametulia, amekuwa vizuri. Na ndio maana ndio au tofauti ambayo nikasema kwamba mtoto akizaliwa kabla ya wakati huo, nyote mnajua matokeo, mara mtoto anatakiwa kuwekwa ana mambo ya nutrition ili kupata lishe tena za nini, kuwekwa sehemu ambazo ni za care, yani mtoto anawekwa kwenye mashine ili kwamba apumue vizuri, yani mambo kama hayo yote mnajua, kwa sababu muda huo ndio uliwekwa ili kwamba ni katika kipindi hicho hadi mwezi wa 9 ndipo mtoto atakuwa kabisa yuko sawa kamilifu, ili apate kuzaliwa na kutoka katika hali inayoonekana. Useme kwa mfano kama mtoto yuko hivi na hajakuwa kabisa, hata wakati wa kuzaliwa itakuwa ni vigumu zaidi sana kwa mtoto kama huyo kutoka hivi. Ingekuwa sijui kama unaona hilo ni jambo ambalo nikasema. Kuna swali lingine kaka anasema, asante sana kaka Imani kwa majibu mazuri, tukufu ni kwa Luba. Swali langu ni, wakati mtu anapopigwa kiroho na kufa kifo cha kimwili na kuokolewa, je, anaingia kwenye makao ya wafu walio hai au anaenda kwenye makao ya wafu waliolala kusubiri siku ya hukumu kama iliyotokea kwa mfalme Sokame? Mtu anapopigwa akafariki kifo cha kimwili, na huyo ameokolewa tayari, kwa hiyo hawezi akawekwa sehemu ambapo kwa sababu yeye adhabu yake tayari imeshapita. Adhabu yake ni hicho kifo ambacho amepigwa. Sio kama unaona hiyo ndio adhabu ambayo tayari imepigwa. Kwa hiyo adhabu imetokea, yeye hawezi akapita tena kwenye hukumu, kwa sababu hukumu yake imeshafanywa pale na ameshapata mwili wake umeshadhibiwa tuseme. Kwa hiyo nafsi yake imepona kwa sababu yani imelipa tuseme, hicho kifo ambacho amefariki ni kama vile kwa mfano ya adhabu ya malipo ambayo alitakiwa. Kwa hiyo anaenda kwenye ufahamu, kwenye sehemu ambayo ni ya ufahamu, yani sehemu ambapo ni mlima kwedi ya wale ambao wana ufahamu,
na sio kwa wale, kwa sababu katika mambo ya kiroho mwelewe hili jambo. Kikawaida walio wengi tunajua kwamba hukumu itakuja, na ni kwenye hukumu ndipo baadhi wanafikiri kwamba ndio watu watajua kwamba wataokolewa. Weza hapana, hapana, sio hivyo. Hukumu ni ya watu wasiokuwa katika ukweli. Hukumu ni ya watu waliokufa katika uongo, katika dhambi, bila kujua ukweli huu ambao tunaongea. Hukumu ni ya watu ambao hawakutekeleza, hata kama alijua ukweli lakini hakutembea kulingana na sheria na amri na maagizo. Hukumu huyu atapita. Lakini yule ambaye alikuwa katika ukweli, ametembea katika ukweli na akamaliza safari akiwa katika ukweli vizuri, anapofariki huyu tayari inajulikana kwamba ameokolewa. Sijui kama unaona hilo. Kwake yeye hakuna mtu ambaye amekufa katika ukweli kwamba atapita kwenye hukumu. Hukumu sio ya watu ambao waliokuwa katika ukweli na ambao walitembea hadi mwisho katika ukweli. Hukumu ni ya wale ambao hawakuamini. Tuseme kwa mfano, kabla ya ukweli huu kuja, wazazi wetu wengine wote mababu wengine walikuwa katika hizo dini tu, mambo mengine. Hao wote watapita kwenye hukumu, ni kweli. Lakini tatizo ndio nasema kila wakati watu wanafikiri kwamba unaposema hukumu tayari yani adhabu. No, hukumu haijamaanisha direct kwamba ni adhabu. Maana huko kwenye hukumu kwa hao watu itachunguzwa matendo yao walioyatenda. Hapo hakutakuwa swali tena la imani nini, kujua lugha za, hapana. No, hata kama hujajua ukweli huu, unajua kwamba kupiga mwenzako bila kosa ni kosa, yani kumuua mwingine ni haya mambo yote. Sheria zote za maadili ni sheria za kiroho pia. Sasa hilo ndio litatazamwa, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye labda katika maisha yake kweli haui, haibi, yani amfanyie mtu mwingine kibaya, ila anaamini Yesu wake. Tunajua kwamba Yesu ni uongo, ni kweli, lakini kwa sababu alidanganya ndio maana yuko humo. Sasa huyu mtu akifariki ataenda wapi? Atapita kwenye hukumu, alafu itatazamwa matendo yake ambayo aliyoyatenda na ule ujinga ambao alikuwa ndani kuhusiana na Yesu na nini. Alidanganywa, lakini tuangalie matendo yake kuhusiana sasa na jinsi alivyoishi na wengine katika jamii. Ikionekana kwamba matendo yake ambayo aliishi na watu katika jamii ilikuwa ni mazuri zaidi sana kuliko kosa ambazo alizozitenda, huyu mtu anaokolewa. Kwa hiyo hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa ya mambo ya kiroho gisi yalivyo, sio kama gisi hao wanadini wanavyofunza na hukumu gisi itakavyotokea. Nina swali, ikiwa mwanaume amempenda mwanamke kutokana na sifa anazopenda anaziona kwa huyo mwanamke, ila sasa yule aliyompenda ana tabia za umalaya, japo yeye pia mwanaume kuna mwanamke mwingine anapendwa naye, aidha yeye ndio anampenda ila mwanaume hajavutiwa naye. Sawa, yani mwanamke ndio anamvutia, anampenda huyo mwanaume, lakini mwanaume yeye hayuko huko, yuko kwenye mawazo ya mwanamke mwingine ambaye anampenda, lakini tatizo la huyo ni malaya kama jinsi nilivyoeleza. Je, abaki single au afanye maamuzi gani? Kitu cha kwanza, kama wewe mwenyewe umeshaona kwamba huyo ambao umempenda wewe yeye ni malaya, sasa kwa nini unaweza ukaweka tena mawazo yako tena hapo? Kawaida unachana naye, unatafuta sehemu nyingine. Sio swala la kufikiri kwamba labda nikiwa naye atabadilika, atakuwa hivi. No, achana naye mambo mambo ni mambo ambayo Wakristo ambao wanafikiri hivyo. Tayari umeshaona mwanamke, unajua kwamba yeye ni malaya kabisa, na unajua malaya maana yake ni kitu gani. Au sasa kwa sababu wewe unampenda lakini tabia zake ndio hizo ambazo ni za mbaya, sasa unang'ang'ania unapenda umpende tu hivyo. No, hapana, hiyo sio ndoa. Ingawa hata hivyo sio ndoa, lakini ndoa ni katika ukweli. Lakini kwa ushauri, kwa jinsi mtu anavyouliza, unatakiwa kuacha na utafute sehemu nyingine, utafute yule ambaye si malaya, yule ambaye anajiheshimu. Hilo ni jambo ambalo naweza kusema. Na huyu ambaye amekupenda, aliyekuwa anakupenda lakini wewe wampendi, hauwezi ukapenda mtu kwa sababu yeye anakupenda. Sasa nitafanyia namna gani? Ni kama labda nimuonee huruma? Mambo ya ndoa hakuna swala hata nimuonee huruma, no. Unatakiwa kuingia, unaingia kwa sababu nampenda na yeye anakupenda, sio kwamba kwa sababu ameng'ang'ania sana, labda nikiacha huyu sitapata mwingine, hata nifanye hivyo. Huu ni unafiki tayari. Kwa hiyo usimdanganye, usimwambie kwamba nini. Mwambie tu hisia zako kwamba ni kweli nashukuru kwamba unanipenda, lakini mimi kwa kweli mimi sipo kabisa huko, niko katika mawazo mengine, sikuoni kama vile mke, sikuoni kama vile. Lakini wakati uongee na hekima na heshima, sio kukwazisha mtu, kwa sababu wengine wanaposikia kwamba anapendwa na yeye hapendi, ndio utakuta hasira, yani kiburi nini. Sio hali nzuri, sio vizuri. Inaweza ikatokea kweli mtu anapenda mtu mwingine, inawezekana, lakini kumbe huyu tayari ameshaolewa, aidha huyu ameshaoa,
Sio kwa sababu umesikia kwamba ameoa aidha ameolewa ndipo mwanzo sasa vurugu. Aidha wewe tayari umeshaona kwamba huyu amekupenda lakini wewe humpendi, ndio sasa unaanza kumuonyesha, aidha kumtusi hadharani, kumdhalilisha. Haina haja, haina maana. Tunabaki watu, tunabaki na heshima zetu. Mtu alikupenda, alikwambia kwamba mimi nakupenda, na wewe humpendi, mwambie kwa hekima, kwa upole, shukuru gisi amependa, lakini kweli wewe hauko hapo kabisa, yani hakuna. Basi full stop, na mambo mengine yanaendelea. Utukufu kwa Baba. Kaka Imani, nina swali moja. Hivi demon chakula chao halisi ni kipi? Naomba majibu kaka. Chakula halisi cha demon ni hayo mambo ambayo yanafanyika katika dini hizi, yaani ile nishati ambayo mnatoa, watu wanatoa kwa sababu ya kumwabudu huyo Yesu nini Mungu na hizi dini zote hizo, hicho ndio chakula cha demon. Yaani wanajilisha nishati, na hiyo nishati ambayo mko nayo, aidha watu wanatoa ni nishati ambayo ni hasi, negative energy ndio inatoka. Hicho ndio chakula chao, kwa sababu demon hazina mwili na hazina nafsi, ni roho. Sasa roho, matendo yote mabaya ambayo watu wanatenda katika dunia hii, yani kwao ni kama vile chakula, ndio wanakula kabisa. Yani wanamuona mtu anakuja, tuseme kwa mfano gari zimekuja zimegongana, boom, yani watu damu huku kutapakana na mengine, yani hiyo ni sherehe kwao, wanafurahi, yani wanajihisi wako sawa kabisa. Yani kila aina ya matendo mabaya ambayo yanatendeka katika dunia hii, hiki ndio chakula chao. Wanakuja wanamvuvia mtu kufanya mambo ya ajabu, akienda kufanya hivyo, yani ni unatekeleza, yani ni kama ni chakula tayari, ndio wanakula. Yani matendo mabaya ndicho chakula cha demon. Yani wakikupagaa na unaenda kufanya kile ambacho wamekuomba, wamekupagaa ili uende ufanye, kwao nicho ni chakula chao. Kusipokuwa na mauaji, kusipokuwa na kudanganya, kusipokuwa na kufanya mambo ambayo si mazuri, kwao ni kama wana njaa. Kwa hiyo wanatakiwa kuendelea kabisa kuhakikisha kama haya matukio yanaendelea. Na ndio maana watu wako pale alezi wanatulia ndani ya dini, makanisa nini, watu wanafikiri kwamba wapo katika ukweli, kumbe dini nazo pia zinatulia pale, sema hapa tumefika. Mnapoenda kule mnapiga nani, mnaomba Mungu Baba nini, ile energy ambayo mnatoa wao, ni raha tu kwao. Yaani ndio chakula ambacho wanakipata, wanakipokea. Ndio hivyo. Kuna kaka ameuliza, nimesikia hapo kuoa mwanamke mwenye umri kumzidi mwanaume imekatazwa, ila nataka kujua yule pacha wa kike, yani wa Mudiwe aliyeolewa na baadaye na mwenzake kuuliwa na Pongisi. Ni kweli kuhusiana na swala hili, katika ukweli sio vizuri mwanaume kuoa mwanamke ambaye anamzidi umri, aidha mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye umri wa mwanaume ni mdogo kuliko yeye, sio vizuri. Katika ukweli hiyo haishauriwi. Lakini kama mlikuwa tayari mmeshaoana kabla ya kujua ukweli, haina shida, hilo mwezi mkatengana kwa ajili ya hilo, hapana. Kwa sababu mlikuwa katika ujinga, basi imekuwa hivyo, hamtaachana, hapana. Kuna mambo mengine ambayo mnaweza mkaachana nayo, lakini kuhusiana na hilo swala, hapana. Sasa kuhusiana na kipindi hicho cha kina Pongisi, ni mambo ambayo yako tofauti zaidi sana na nyakati hizi. Sasa kuna mambo ambayo yalikuwa yameruhusiwa kipindi fulani, lakini baada ya uchafu na uchafuzi ukaingia tena zaidi, anguko na anguko, mambo mengine yakakatazwa. Sio kwamba labda ulimwengu wa kiroho ulijuta, hapana. Ni kulingana na nyakati. Ni kama vile zamani katika kipindi cha kina Pongisi na wengine, kuoa dada yako ilikuwa kitu ambacho sio kosa kipindi kicho cha kina Pongisi, lakini ilikatazwa kwamba no, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yameshajiingiza mbele tofauti. Kwa hiyo kipindi hicho cha yeye yani kuoa mke aidha dada yake ambaye anamzidi umri sio kosa, haikuwa kosa katika kipindi hicho, lakini wakati huu, kwa sababu ndio maana nyakati ziko tofauti na jamii na watoto wako tofauti, kwa sababu wale walikuwa direct wanatoka kwa mtu, yani kama vile ni mtu tu na mtu ambao unaona wako pale. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kuelewa. Sasa mwingine anauliza, je, wakati wa tendo kutumia dawa, kuna mabano mkongo, za kurefusha muda wa tendo kuna katazwa? Pia dawa ya kuongeza maumbile inakatazwa kutumia? Ni swali nzuri. Kitu cha kwanza ni swali lako la kwanza kuuliza kwamba kutumia dawa hizo ambazo unaita mkongo za kurefusha muda wa tendo kuna katazwa. Unajua tatizo ni kwamba sisi walio wengi hatukupata mafunzo sana kuhusiana na mambo ya tendo la ndoa, na ndio maana wakati tunapoongelea kuhusiana na tendo la ndoa, kama jinsi mafundisho tunapoyatoa,
wale ambao wako katika namna hii wanatuona kama vile hawa wanaongeongea mambo ya nani ya uasherati, wanaongea. Hawa watu hawako sawa ndani ya kichwa, hawako sawa. Oh, mnawafunza wengine mtumie busara na akili. Haya mafundisho ambayo yanatolewa hapa kuhusiana na ndoa, ni namna gani mtu anatakiwa kuwa katika ndoa yake na mume wake na mwingine. Haya mambo mnaweza mkayapata wapi? Haya mafundisho yanasaidia familia zingine zinaanza kujiweka nafasi zao vizuri, ili kwamba wasiingie katika mambo ambayo sio mazuri. Kwa yule ambaye utakuta mtu ambaye anasema msiwaambie watu hivi, wakati ndio yeye yuko katika mambo ambayo ni machafu zaidi sana, wakati historia, taarifa. Nikupenda kusema kwamba kuna aina za vyakula ambavyo watu wanatakiwa kula ambavyo vinaweza vikaongeza nguvu kwa namna tu ya asili, sio kwa namna nyingine ya kusema kwamba hata nitumie hizi dawa ili niweke. No, chakula tu ambacho nakula tu kawaida. Ndio maana utakuta wengine wanakuambia usile mambo ya msile chakula chenye sukari sana, usile chenye mafuta sana. Huu ni ushauri. Kuna wakati ambapo unaweza ukala chakula ambacho kina kidogo nani ya uchungu nini, mambo kama hayo, unashauriwa unaweza ukatumia nani tangawizi, inasaidia katika mambo mengi, inasafisha, inafanya hiki na kile. Mnaweza mkatumia sijui wanasema poudre de girofle, sijui kama mnaita namna gani kwa Kiswahili. Mwingine mnaweza mkatumia mambo kama hayo, lakini specific kama gisi wanavyofanya, utakuta kuna nyile ambao wanaita namna gani. Kuna moja ambao wanaita kama Viagra, vitu kama hivi, kama ni namna ya kama ya kidongo wanafai unaweka, alafu ina madhara yake, kwa sababu kitu ambacho unaenda kuongezea, yani utakuwa mtumwa wa hicho kitu. Usipokuwa na hilo yani shughuli haiendi dakika hata moja mbili, tayari umeshajizoesha katika hilo. Yani ili kufanya hicho lazima ufanye hivi, tayari taarifa, ubongo umeshachukua taarifa, inaweka ndani. Bila hiyo unapoenda ni dakika moja tu hivi umeishi, na sio vizuri. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia mambo kama hayo. Mazoezi, hapana kudharau mazoezi, kula, kunywa, mambo kama haya. Yes, kuna namna ya kujifunza, tutaingia katika mafundisho lakini nikupenda kusema kwamba sio vizuri, kwa sababu itakuweka kama vile mlemavu. Yani utakuwa mtu ambaye unategemea hili, na bila hilo hauwezi ukafanya kitu kingine, na sio vizuri, sio vizuri. Na pia kuna mambo mengine kuhusiana macho, kwa sababu kuna mwingine ambaye yeye anapoona tu tayari ameshakuwa katika hali nani, lakini kuna namna nyingine unaweza ukaona, lakini tusiende huko sana, nisije nikaingia katika mafundisho, hata katika mafundisho ya ndoa zaidi, lakini sio vizuri, sio vizuri kutumia hizo dawa ili kuongeza. No, kama ni chakula tu kawaida tu ambacho mtu anakula, lakini inaleta nguvu katika mwili na hivi na hivi, haina shida. Lakini kama ni kitu specific ambacho kwambia kwamba chukua hii ili kwamba kabla ya kufanya hivi tumia, alafu itakuwa hivi. Sasa usipotumia hiyo inakuwa namna gani? Kwa hiyo unatakiwa kuwa tu vizuri, utumie usitumie, aweza uwe tu vile, yani unaweza ukafanya na mambo yako bila matatizo. Kwa hiyo ni hayo mambo ambayo yapo, na watu wengine hawafiki, hawaridhishi wake zao, kwa sababu tatizo wako katika mambo ya kuangalia mambo ya filamu za ngono na nini, mambo pornografia, hawaridhishi hata wake zao, na wanaume nao pia hawaridhiki mambo kama mambo kama hayo. Kwa sababu ya nini? Watu wameshajaribu sana, wameshaenda mbali zaidi sana, wanafanya mambo ambayo si mazuri, na baadaye sasa ni kidogo kwa mke aweza nani, dakika moja mbili ameshamaliza. Sasa ili kwamba arizike tena, anaingia katika mambo yake, kufanya mambo ya uchafu huko ambao nyote mnajua sio vizuri. Na hiyo ya kusema ya kuongeza maumbile, nani alikwambia kwamba kuna dawa ya kuongeza maumbile? Uelewa kwamba maumbile, tunaposema si wanaume, maumbile ya mwanaume ni nini? Unafikiria ni kitu gani? Ni mishipa ambayo iko ndani, ni mishipa ambayo iko ndani. Kwa hiyo unaweza ukaifanyia mazoezi, kama unajua mazoezi ya namna gani ya kufanyia hiyo mishipa ipate kunani, inaweza ikawezekana. So unaona, mwanaume unaweza kuwa hivi huko kama mgonde, lakini unaingia gym, utakuta hiki kimekuwa hapa, hiki. Jiulize kwa nini kimekuwa hivi. Kwa sababu kuna misuli ambayo iko hapo, ambayo kila wakati unafanyia mazoezi na inafanya nini, sijamaanisha kwamba mazoezi ambayo utayafanya kwamba labda uanze kujichua, aweze kufanya mambo ya nani ya punyeto, no. Kuna mazoezi mengine ambayo yako mbalimbali tu ambayo unaweza kufanya ili kwamba labda uwe katika hali ambayo ni nzuri. Sijui kama unaona hilo. Mazoezi tu ya kawaida tu ya mwili. Na pia chakula ambacho unakula, yani afya yako inaomba sana katika hayo mambo. Kwa hiyo sio za kusema kwamba itaongeza itafanya nini, no. Na tatizo sio kuongeza kuwa kubwa za namna gani. Tatizo ni matumizi pia.
kwa sababu unaweza kuwa na kubwa, lakini kama hujui matumizi inakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana uanzishwaji hupo tatizo ambalo, na ndio maana unaposikia maandiko yanasema mwanamke anatakiwa aolewe yuko bikra, hiyo ndio sababu. Kwa sababu mwanamke ambaye yeye ni bikra hautamsikia anasema yani mimi mume wangu yani anipikisha, yani hakuna chochote ambacho kinaendelea. No, hautasikia hivi, kwa sababu huyu ndio atakuwa mwanaume wa kwanza ambaye ameanza njia yake na ni hiyo hiyo, kwa hiyo itamwenea yeye. Lakini mwingine ameshaingiza miti, imeingia humo, matango yameingia huko na huko. Sasa wewe unakuja huko na kaa hivi, unaingia unasema unaogelea, utaogelea, ni kawaida. Kwa hiyo maana watu wanatakiwa kujiheshimu. Utakuta mwanamke kwa wanawake kwa sasa hivi anajisifu kwamba nimeshatembea na yule, nimeshatembea na yule, mambo ya hivyo ambayo hatukuwa tunayasikia tukiwa bado wadogo, lakini kwa sasa hivi watu wameshakuwa fashion kujulikana kwamba ametembea na mtu fulani, yule yuko hivi, nitembea na kweli. Wow. Yaani watu wamesusha hadhi yao zaidi sana, sio jambo nzuri. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba katika maisha kuna mambo mengi ambayo watu hawajui. Yes, kuna mambo ambayo watu hawajui, na kama mtu hajui kitu ni vizuri kuuliza, na unapouliza unasikiliza, unapewa mafundisho ili kwamba upate kusonga mbele. Kwa hiyo ni hayo majibu ambayo nimetoa kwenye sehemu hii ya 6. Neno likiruhusu, wiki ijayo tutaingia kwenye sehemu ya 7, yaani maswali na majibu part 7. Kwa hiyo ukiwa na maswali tu usisite, uweke pale zote na kusanya. Zile ambazo hujasikia ni kwa sababu bado sijafikia. Nitafika wiki ijayo neno likiruhusu, na mengine nitapokea tu. Utukufu kwa Luba. Asanteni kwa wakati mwingine.